Kuna watu wadaiwa Ramadhani. Sikizeni uzuri. Sawa ni kwa maradhi, sawa ni kwa hedhi, sawa ni kwa mimba, sawa ni kwa sababu yoyote ya kisharia na sio kisharia. Almuhimu adaiwa Ramadhani. Hawa wanaodaiwa Ramadhani wako sampuli mbili. Kuna ambao zile siku wanazodaiwa na siku zilizobakia zawatosha. Wewe daiwa siku tatu. Yo mwezi ngapi Shabani? Mwezi tano. Siku tatu kumebakia siku ngapi Ramadhani? Ramadhani tumebakia siku 25, si ndio? Sema siku tano nitazipata uzuri, siku tatu nitazipata uzuri. La, wewe daiwa siku 27 zapatikana? Hazipatikani. Tukwambia hivi sasa huna nafasi ya kula wala kufunga sunna. Immediately uingia katika kulipa. Wewe daiwa siku 10 na Shabani zimebakia siku 10, tukwambia immediately ingia katika kulipa. Yaani kuna watu wadaiwa siku zilizobakia na siku zidaiwao nyingi nzipi? Adaiwazo. Huyu tukwambia huna nafasi. Na yeye mzima lazima uingie katika kulipa. Kuna na watu wadaiwa Ramadhani iliyopita, lakini siku wanazodaiwa na siku zilizobakia ni nyingi kuliko siku wanazodaiwa. Tumwambia wewe bado una nafasi. Lakini sasa kuna hadithi yasemaje? Idhan tasafa Ramadhan, idhan tasafa Shaaban. Shaaban ikisha kupisa nusu, yani tukisha kumaliza mwezi 15 kuingia mwezi 16. Mtume amekataza mtu kufunga. Sikizeni kwa makini hapo. Idhan tasafa Shaaban fala tasumu. Shaaban ikisha kumaliza nusu, na nusu malizika kwa ngapi? Nusu ya mwezi siku ngapi? Yaani tukisha kumaliza tarehe mwezi 15 ile haifai. Nini maana yake? Fala tasumu, msifunge. Yaani usianze saumu ya sunna, ndio maana yake. Baada ya mwezi 15 hufai kuanza. Sema mimi nitaanza mazoezi kufunga, haufai. Wanaofaa ni watu wawili. Ni mtu adaiwa lazima afunge. Huyu kwake hajakatazwa. Ni mtu amezoea kufunga Jumatatu na Alhamisi, huweza kuendelea. Lakini eti wewe ndio atakuanza sasa baada. Nifahamu ni vizuri. Yaani yeye ataka kuanza kufunga baada ya nusu Shabani. Ah, na mimi nitaanza Jumatatu na Alhamisi, mwambie umechelewa. Jamvini. Ukifunga utapata madhambi. Hata Jumatatu na Alhamisi. Kama tutakuuliza, nyuma ulikifunga kabla ya 15? Hufai kuanza hapa. Hufai kuanza hapa. Yaani maana yake fala tasumu, maana yake msianze kufunga, lakini kuendelea yaruhusiwa. Wewe ulikuwa wafunga nyuma, endelea. La kwanza. Fala tasumu, msifunge ila ikiwa nkulipa. Wewe adaiwa siku zote hujalipa. Baada ya nusu Shabani, zimbaki siku 14 tu na mimi nadaiwa siku 10. Sasa mfanyeje? Hakuna ufanyeje. Funga kinguvu. Wewe hujakatazwa kufanya nini? Kwa sababu wewe hufungi sunna, wewe wafunga nini? Faradhi, walipa. Wewe waambiwa walipa. Kwa hiyo aliyokatazwa ni mtu ni mtu mmoja peke yake, yule ambaye kwamba ataka kuanza sasa kufunga nini? Sunna. Baada ya mwezi 15 ya Shaabani ni makosa, haifai na ni madhambi kuanza kufunga saumu ya sunna. Lakini kulipa, ana nadhiri, ataka kuilipa, ana deni, ataka kulipa, afaa kufanya nini? Afaa kufanya nini? Kufunga. Tumefahamiana? Naam.